What did I do? My land grace. Umtoto ametoka to the first place. Ameenda kwa ten house, kame house. Eh. Acha hajibambe na excitement. Sami nililand huko ni, hey, tuniwekwa. Sasa ameland na anaona bus. Lobby mzima imeanguka huko shwali. No, wasi wawili wameland na sisi. Ha? Where are you? Don't be shaky and come. Don't be shaky and come. Nice. Mtu anaenda peke yake. Baba hii ni mbaya. Lakini timing yake lazima uko na timing. Lazima uko umetegea mtu. Ile umemtegea unajua anakuja. Chapa naye mzee mwingine. Kichani ndio. Unajua ni bot. Wewe patana na kiswedi. Kujani na ukotee, kujani na tole materials. Ndo best yake mwingine amekam. Amekam kupata makadi. Ah, na ukotea tu materials huko. Kuna wengine brayo. Eh, huko ni kazi imejaa. Ina nisaidie. But don't got a laugh to share soon. Hey, Yanni is what it? I'm going to hope I could fit on your copy. Into the trick, into the trick, after that. I'm saying I'm not Mike. Now hope and pray. Yakua. Tushin is on, Tushin is on. I'm going to go to the house.
Kamehameha. Na mkiona fireflies muokote nipate ya daily challenge. Ya daily challenge nyingine nini? Eliminate with two shot, shotgun, honk vehicle, fireflies, restore health with meat such as machines, visit gas station. Kuna gas station wapi? Hapa. Huko ni mbali. Ene mkiona gas station muende. Kuna msana kama na gari. Ndio hiyo tumepata huko nani. Ah wewe ni main PC mwas. Achana nao achana nao achana nao mwas. Au au achana nao. Hepa hepa tu msi. Brayo, nimecollect. Tatu. Nimecollect. Ne count. Eh? Aja count aje nimefanya. Collect. Wewe hata aja count na nimecollect. Kwani hizi si five lives? Mzee. Sasa zingine inakuanga weird hivyo. Na najua in the next 10 seconds boom. Niko wapi? Kapu nyuma yako. Kulikuwa na alama huku. Itu mtu wetu wako wapi? Na drop it off. Tuingie kwa rift ama. Ah, twende. Ni, niweke maji. Niweke maji ya kukunywa. Maji. Eh, my guys. Kamehameha hapa bo. Hapa na jima. Silanda po, guys. Ah, zee, silanda. Brayo. Eh? Amja kuja saa kuna mimi. Ah, tunaka mtu kwa nyuma. Kai! Zita nimejileta, mimi nadhani hapa mmeglide tu saa kuna kama mimi. Kuna msana kukujia. Eee! Bravo. Nakwambia kuna watu wakamehameha huku. Na mimi. Kuna mwenye ako hapa chini na mimi. Kamehameha. Akwait. Ndule pale. Oh, ah, yeah, nimeua the wrong, ah. Hey, look guys, nimekufa. Kata suit kwa kwa vita huko. Auyo na kamehameha. Alikuwa nataka kunipiga nani. Mem knock. Say, kata suit kwa katikati ya vita hapa hivi. Knock. Tunashutiwa na side data tuelewi mbila kwa hapo mgea natushutu.
Napata kameha meha. Ame njia una kameha. Kama hapa nkurezi. Ame mpini. Nisha manizo. Anakuja kwangu. Kadi yako iko wapi mwazi? Kwa hapo chini. Naisua. Kwa hapo chini. Kujini makamena mena. Malizani na huyu. Mko hapo? Mimi nimechukua kamehameha, niache nicheke. Ako wapi uze? Reboot van kwa wapi? Ehe. Tricky. Tricky. Uje chukua kadi, Brian. Iko wapi? Ah, kwa dhani mmechukua, oh. Kameha, mtu amejaribu kunikameha meha ni mwanzimu. Hei. Ata, ndo mtu. Chua kushia mbali, kama tukae pamoja sasa. Nye mtak. Ayo reboot van tunaweza make. Eh, ndo tunataka kuenda. Trak, kwa ni mtu akona shindi nchini. Trak, dead. Acha kumkameha meha mtu amekufa bwa. Atu ndani reboot van. River inaenda na sisi. Kamehameha. Mi napenda yu kitu na roho yangu yote. Isha yu telewa na game. But mi first nikipate nae. Eee buwana. Niko na nae mati. Mi nataka. Isha nikuja nishitu ya watoto. Kwa reboot. Nita kuwa distract. Knock. Knock. Mwasi uglide toward zone. Mglide wapi? Enda kwenye zone, saidia zone. Kamehameha. Wewe, kuna mtu ananilandia? Shit. Come, wende tuende kwa zone, tuende zone. Ni bebe, unaweza ni beba? Yes, ni beba. Back. So dead. Udakari, uta make. Kimbia tu. Ha, kuna watu wengine akameha huku hii. Kuna loot hapa. Ukime kuneza pite uchukue. Kamehameha. Ita na yule jina mimi. Noi is amazing. Aki niko na mafuta kwa mkono. Paka tu kungsu hapa. Kamehameha. Mendetea mixberry juu. Nini? Mendetea mixberry. Oh, like umendetea on purpose ama ndo unaendea maji. Okay, oh, utaenda heli. Kuna mtu kwa one shot hapo. Knock. Kwa pia. Imetoa ke track. Nime knock mtu uko mbali. Ndole kule anakimbia. Mbwana, mine nakura. 11-4, maina sisi ni 7-3. Kuna kuna kamehameha hai sae. Asa ingine wako full squad, so tunaweza shinda. Nime knock mtu actually, inafaa. Ya finishike ama share hiyo. Usiende. Kuna toa kamehameha huku. Hii ni zone. Ah, nani reboot? Nilijua tu, nende nimeshuku vile wako huko peke yao.
But nikasema tu atoe before nini. Eh, hey, huyu timu tuto anaelewa. Ana wao hapa kabla apate taka gani. Nime knock moja. Kwa mtu akamehameha ndo data kuua. Ni mwana hiyo kamehameha yake. Mtu moja. Luyo. Amehepa. Amehepa kamehameha. Ana glide nyumba yangu ndo hapa. Pali hapa na glide hapa. Oko hapa na mimi. Memtoa? Huyu ndo akona kamehameha. I think so. Eh, hey, akona loot ingine legendary. Wataka kamehameha ama mwendo. Mwasi kama uchukue bullet amo hapa. Mwasi kujia crown. Ni sisi na chukua crown. Benjamin na H2. Na 5. Ah, ni sisi na squad nyingine full. See. Msa mtu askufet. Ni sisi na squad mzima. Knock. Oko wapi mwingine? Ni hawa nilikuwa na knock ile day. Knock. Ah, then. Nice. Aki di love this man. Pasi. I am out.